naitwa David, tulikuwa tunasoma marketing on Facebook. Tulikuwa tunasoma venye mtu anaweza market kitu kwa Facebook akilipia. Na so tulikuja tukalipa. Na so kitu nataka tuone hapa ni hii ndio ad tulilipia. So kwa hiyo lesson 1. So after imeanza kuran itakuwa inaenda hivi. So watu watakuwa wanaiona hivi kwa Facebook. So hiyo ad unaonaga hapa ikiwa sponsored eh. Sasa ndizo hizo. So watu wanaiona hivyo. So sasa watu wanaiona kwa Facebook hivyo. Na so sinakuwaga zimepewa priority, sinaonekana sana kuliko hizi zingine. So kuna hiyo, so hii ndio ad sasa imeran eh. Sasa juu inaran tunataka tuone sasa data. So tukuja hapa logout kwa hii. Hizo si kuadvertise kwa hii. Tulitumia, tulisema hatuwezi weka kwa hiyo page ikiwa kwa hii account. So niko na profile hiyo ingine. So nataka ni login kwa hiyo profile ingine hapa. So niseme nataka ni login kwa hiyo profile. Then nikuja hapa same password takumbuka. So kwa hapo. So nikikuja hapa nataka sasa ni login, tulisema lazima kukue ni kama umepea huyu mtu mwingine admin wa hiyo page ili uweze kurun ad. Hiyo nyingine haiwezi kurun ad. So nikikuja kwa hii itakuja hapa kwa hii page. So hii page nataka, so nataka nione hiyo ad kwenye ina perform eh. So mtu anakuja tu hapa. So nikikuja hapo nitakuja ad center. Nikikuja ad center taona mambo kadhaa. So ad center iko hapa. So naweza scroll hapa. Sasa ndio hii iko active. Sasa hii ndio ina run. So naweza click hapa kwa result. Nikiklik result then naweza kuja hapa na nione. So inaniambia sasa hizi ndizo data. Sasa wanakuambia you satisfied with this ad, naweza irate eh. Sasa kuna hapa mtu anaweza ona sida data tuliweka. So inatuambia kwa ile ni kitu tuliweka sasa ya ile website eh. Ni kia ile website. So naweza kuja hapa. Sasa wale watu wamekuja kwa hii website hapa wakitumia ile link tulikuwa nayo. So naweza kuja hapa, wale watu wamekuja kwa hii website sasa kupitia hiyo ku advertise na hiyo pesa tulilipia. Sasa hii wale wameshafika hapa sasa wakakuja, tuseme walikuja hapo. So kuna mahali pengine naweza waonea data kwa nikichukua analytics za hii website naweza waona. So wale wamekuja kwa hii site sasa ndio hao watu 46 so far. Then reach imefikia watu wangapi, ni watu wangapi wameona hiyo, ni watu 6000 na hiyo. So kuna wale wanaona na hawakuji hapa. So wanaweza kuja sasa, kama sasa kuna watu kama labda 6 hapo ama 7 wa kwa WhatsApp eh, wameni text kitu kwa WhatsApp wanataka kitu hapo. So watu kama 6. So kwa hiyo kwa hawa then unaona response ni watu wangapi wamerespond. Watakuja kwa WhatsApp, utaona hapa kwa website labda data zime increase, unajua sasa hapo ni hii ad inafanya si increase eh. Then kuna cost per click, yule mtu ameclick hii link cost moja hiyo. Then mtu anaweza kuja hapa aone engagement ya hiyo post. So anakuambia post engagement 55 leads. So anakuambia engagement, yule mtu amesoma hiyo, amekaa hapo kwa hiyo post akisoma, labda alitap, labda aliclick. So akasoma hiyo labda hiyo picture, hii picture tulikuwa tumeweka. Then post savers, wale wamesave ni mtu mmoja. And then reaction, labda ni wale wa kulike, kama ana hapo mbele tulikuwa tumeona kuna likes eh. So ukirudi kwa hapo utaona kuna likes mahali kwa hiyo page. So hizo ndizo reaction eh. Then tunaweza ona mambo kadhaa. So iko active bado. Tukitaka kuisimamisha ni hapa tu nitaweka off. So kuna kitu kama hiyo unaweza isimamisha na useme isiendelee. Then kuna sasa hapa hizi ndizo data nataka tujue. So kwa hizi data sasa inakuambia miaka. Inakuambia wale wamefikiwa 31% ni women na 69 ni men. Then inakuambia age yao, wako 18 to 24, wako hiyo age. Kwa hivyo unaweza amua sasa next time naweza target tu hawa watu juu najua ndio wengi. Hapa ni watu wachache sana wako hapo kutoka 35 tu hapo. Then hapa wako wengi sana. Sasa hapa ni wale tulisema wanadanganya. Mtu anadanganya age yake akifungua Facebook. So ndio wanakuaga hapo age.
hapo juu. So si ati ni watu wazee wako hapo. Kuna watu wazee wako hapo. So kuna kitu kama hiyo. So mtu next time anaweza target hawa watu peke yake ama target wale wako hapo 65 and above. So achane na hao wengine. Then tuna target watu wako Kenya na hiyo age. Then kwa hii data tunaweza kuja hapa tuone placement. Imeplaceiwa wapi? So kuna mahali wana place kwa Facebook, wana place Instagram, kuna wana place kwa Messenger. So nikiklik hapa wataniambia. So kwa instant reels, kwa instant articles, sasa hizi zinakuwa Facebook eh? Although wanasifisa uti sinataka kuondoka. Facebook stories, sasa hizo. Unaweza ona Messenger, inbox, 8, marketplace, mobile, labda hizi ni groups. Then desktop, feed. So unaweza ona kila mahali wameziweka. And then unaweza ona at mobile, diko, watu wanatumia sana simu. Then unaweza kuja uone hapa location, ni wapi watu wametarget sana. So unaweza ziona hapa uone hapa kuna Nairobi. So next time mtu anaweza ambua nitatarget tu wale watu wako Nairobi na Rift Valley. Judio watu wengi kuna reach kubwa sana hapo. Then unaweza ona wale watu wanasema wako wapi. So kuna hapo. So hizo ni data mtu anaweza ona. And then unaweza kuja hapa uone sasa pesa tumetumia so far ni 211. So balance ni hiyo. Ile imebaki. Kwa hivyo by leo, sasa hii inaisha leo, kitu saa tatu hapo, ndipo itafika hizo siku mbili, na sasa imalizike. Kwa hivyo mtu anatarget hapo hivyo. And then, sasa ukitarget hivi, sasa unaona, sasa hapa nilitumia 315. Sasa sile response nimepata kwa WhatsApp. Sitalipa hiyo pesa. Then, utaona kitu utafanya nazo. So, kuna kitu kama hiyo. Sasa hivyo ndipo mtu waga, ana market kwa Facebook. So kuna hiyo lesson 1 na hiyo lesson 2. Na so mimi nimefika hapo kwa hizo class. Na so tutazidi kusoma. You can keep coming to this site. Uje usome mambo kadhaa hapa. So kuna hapa Facebook marketing. Sasa hapa ndipo nitaweka hata hii class. So hata hiyo class nyingine iko tu hapa. So nikiklik hapa inapaswa itinelete hapa. So nimekuandikia hapo and then nitaweka link ya hii class nayo bado nitaiweka hapa. So hii ni lesson 1. So ukiklik hapa itakuleta kwa YouTube. Na so kwa YouTube unaweza ona hiyo class. Na sasa kwa hii class mimi nafika hapo. So kuna classes mingi sana tunatengeneza hapa. Tutazidi kuongea. So ukikuja either kwa hii website ama kuja kwa hii site eh? Kwa hii channel. Naitwa David, nataka tusome kwa market kitu kwa Facebook. Usome mambo kadhaa. So, hapa kuna classes mingi sana tutaweka, na kuna zile tumeweka, so kuna kitu kama hizo. So, tutakuja hapo, tutaendelea kusoma. So, mimi nimefika hapo, tutazidi kusoma, uwe na wakati mwema.